ni sehemu ya maisha yetu na nina imani kila mmoja wenu anapenda kula chakula kizuri, kitamu na cha kuvutia. Ndio maana Msosi Kitaani tupo hapa kukuletea ujuzi huu wote. Leo tumefanikiwa kufika maeneo ya Msasani Barbecue Village Restaurant ambapo tutaenda kujua ni kitu gani walichotuandalia siku ya leo. Niita Belinda na niko hapa kwa udhamini mkubwa wa Coca-Cola ambao wanakuambia onja msisimko. Natumaini naye bila kusita utasogea dukani ama kwenye friji na kuchukua kinywaji chako baridi kabisa cha Coca-Cola. Twende tu ndani tukajue ni kitu gani walichotuandalia siku ya leo. Nilivyowaambia leo tupo maeneo ya Msasani Barbecue Village Restaurant na chef wetu huyu kama mnavyomuona ataenda kujitambulisha na kutuambia ni kitu gani alichotuandalia siku ya leo. Chef, mambo vipi? Oh, kwa jina naitwa Mariam Juma. Nawatengenezea crispy prawns na lobster semido. Kwenye crispy prawns ambayo ni hii hapa. Huu hapa ni unga ambao tumetia ngano na mafuta kidogo, chumvi na maji na baking powder unga. Alafu nitakuja kwenye vitunguu maji. Nitatumia kwenye kitunguu saumu, nitatumia soya sauce, chumvi na sukari kidogo. Pishi letu la pili litakuwa ni lobster semido. Lobster mwenye ni huyu hapa. Ambaye tunamkata. Kisha maliza tunatoa nyama na nyama kama hii hapa. Kisha maliza hapo tutachukua nani garlic ambayo ni kitunguu saumu. Tachukua ndimu kidogo na vitunguu maji. Kama mbivyo msikia chef wetu ametueleza viungo vyote ambavyo tutaenda kutumia katika maandalizi ya chakula chetu vya leo. Basi usitoke mbele ya TV yako, kaa na simu mwanzo hadi mwisho ili ukajifunze jinsi gani ya kuandaa vyakula hivi. Twende kwenye break fupi, then tukirudi tutaanza pishi letu. Thank you.
maji na moto. Watazamaji, kama mnavyoona crisps prawns zetu ziko tayari. Chef, tungependa kujua umetumia muda gani katika maandalizi ya chakula hiki? Nimetumia kama dakika 10 hivi kuandaa. Kabla hujazikaanga prawns zetu, niliona uliweka ndani ya unga wa beta. Ningependa kujua unga huu wa beta umechanganya nini na nini mpaka ukatokea. Unga huu wa beta nimeweka unga wa ngano, maji kidogo, mayai na chumvi. Tuzani sauce natumia garlic, natumia tangawizi, natumia na soya, tomato na chili sauce. Watazamaji, kama mnavyojua leo vyakula vyetu ni seafood na tumeanza na crisps prawns ambao mmeona ni jinsi gani kimeandaliwa mpaka kufikia hatua hii. Sasa main course yetu ya leo itakuwa ni lobster semido. Msitoke mbele ya TV yako ili uende ukajue lobster semido inaandaliwaje. Usisahau kutufollow page zetu Instagram pamoja na Facebook na namba zetu za simu zinazopita chini ya screen yako. Utume ujumbe mfupi, toa maoni yako pamoja na ushauri kuhusiana na kipindi chako hichi cha mapishi, na kama pia una pishi lako usisite kutuambia, tutakuja popote ulipo. Twende kwenye break fupi, then tukirudi tutaendelea na pishi letu la pili. Kwa vya msosi kitaani tutaenda kuangazia kitunguu maji. Kitunguu maji ni kiungo cha mboga ambacho watu wengi hutumia katika maandalizi ya vyakula mbalimbali, na pia wengine hutumia kutengenezea kachumbari. Baadhi ya faida za kitunguu maji ni kama zifuatazo. Kitunguu maji kina uwezo wa kuua vijidudu vinavyosababisha maradhi ya kifua kikuu. Huipa mwili nishati, nguvu, na pia huimarisha misuli ya mwili. Hufanya uso kunawiri, kuwa mweupe na mngavu. Kitunguu maji pia husaidia kutibu maradhi ya moyo pamoja na kuimarisha mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Natumaini mtazamaji umejifunza kitu leo kuhusiana na kitunguu maji. Ni lobster.
nyama, nyama bando hii hapa. Basi, kisha ikata hii tunachemsha kwenye maji ya moto. Kisha maliza tunaiweka pembeni na hii mchele ile ya roti ambayo inatoka huko. Na kuja kwenye viungo vyake. Hii karota. Natumia garlic. Garlic ambayo ndio hii hapa. Natumia na kitunguu maji ambacho ndio hichi hapa. Natumia na chumvi. Chumvi ambayo ndio hii hapa. Natumia blue band ambayo ndio hii hapa. Natumia na cheese. Na white sauce. Pembeni yetu ndio hii hapa nimeweka jikoni hapa. Kuna moto kidogo. Nachukua mafuta. Nachukua vitunguu saumu. Ikitoka hapo, taingiza kwenye oven kidogo, taibeki kama dakika 5. Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona chakula chetu kiko tayari na vinavutia kulikweli. Wewe mwenyewe najua umeona kwa uko ulipo huko nyumbani mwenyewe, hapa mate yameanza kunidondoka, natamani hata nianze kulia hapa hapa jikoni. Ila tungependa kujua shefu Lobster Semido, huyo lobster mwenyewe anapatikana wapi, na utuelezee kidogo kwa ufupi kuhusiana na lobster. Lobster kama mnavyomuona, lobster huyu anapatikana baharini, bahari ya Hindi.
Tukisha mpata kama wilofta au supermarket ananuliwa. Tukisha hapa tunamkata nyama, tunapata nyama. Tukisha pata nyama yake tunapika kama hivi ulivyoona. Alafu sheli tunachemsha jikoni kama muda wa dakika 5. Tukisha maliza tunamweka pembeni kwenye maji ya moto. Tukisha maliza ndo tunapika lobster nyama yake. Ndio kama unavyoona hapa tayari tushampika. Tukisha maliza hapo tutaweka kwenye oven kama dakika 2 atakuwa tayari. Chef, nimeona umetumia white sauce katika kuandaa lobster semido yetu. Ningependa kujua kwa nini umetumia white sauce na white sauce inatengenezwaje? White sauce ni kwa sababu ya kuleta taste ya chakula na chakula pia kinakuwa kinaonekana na muonekano mzuri. White sauce utengenezaji kwake natumia ngano, natumia na blue band na maziwa. Okay, na pia niliona umetumia blue band na mwanzo tayari ulikushaweka mafuta. Ningependa kujua kwa nini tena unakuja kuweka blue band. Blue band ni kwa sababu ya kuleta taste ya chakula. Kama mlivyomsikia chef wetu ametuelezea kidogo kuhusiana na lobster semido aliyotuandalia siku ya leo, lakini bado lobster semido wetu hajakamilika kabisa. Bado anafanywa garlic kuwekwa kwenye oven kwa dakika kama 5 ili awe kamili kabisa. Basi nitamwacha chef ili amalizie kupika chakula chake na mimi nitakaa mezani nikipata Coca-Cola yangu baridi kabisa nikingojea chakula chetu kije mezani. Katika vidokezo vya msosi kitaani tutaenda kuangazia kitunguu maji. Kitunguu maji ni kiungo cha mboga ambacho watu wengi hutumia katika maandalizi ya vyakula mbalimbali na pia wengine hutumia kutengenezea kachumbari. Baadhi ya faida za kitunguu maji ni kama zifuatazo. Kitunguu maji kina uwezo wa kuua vijidudu vinavyosababisha maradhi ya kifua kikuu. Huipa mwili nishati, nguvu na pia huimarisha misuli ya mwili. Hufanya uso kunawiri, kuwa mweupe na mngavu. Kitunguu maji pia husaidia kutibu maradhi ya moyo pamoja na kuimarisha mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Natumaini mtazamaji umejifunza kitu leo kuhusiana na kitunguu maji. Watazamaji, kama nilivyowaambia hapo mwanzo, tuko Barbecue Village Restaurant na kama mnavyoona chakula chetu kipo tayari mezani. Niko pamoja na supervisor pamoja na chef wetu aliyetuandalia chakula cha leo. Ningependa supervisor yetu ajieleze kidogo kuhusiana na Barbecue Village Restaurant. Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi ni Barbecue Village, tuko Msasani area hapa. Tulianza toka mwaka 94 tuko hapa. Huduma zetu sisi hapa ni vyakula vyote. Tuna choma, tuna vyakula vya Kichina, tuna vyakula vya Kihindi. Kwa hiyo karibuni sana mpate huduma zote hizo. Pia tuna vinywaji vyote. Kuanzia juisi, soda mpaka vinywaji vikali. Na tena hapo hapo tunafanya huduma zingine za nje. Tunapokea wageni, tunapokea tenda zote za nje. Kuanzia tu 50 mpaka watu 5000. Sisi Barbecue Village tuko Msasani. Karibu na Tildo au hospitali ya macho. Tulizia Msasani Barbecue Village utatupata hapa. Na tunafungua saa 11 jioni
hadi saa 6 usiku. Kwa siku za Jumanne mpaka Jumapili. Jumatatu huwa tunafunga huduma zetu hapa. Lakini kuanzia Jumanne mpaka Jumapili sisi tuko wazi kuanzia saa 11 jioni hadi saa 6 usiku. Karibuni sana. Chakula chetu cha leo kilikuwa ni lobster semido na crispy prawns. Karibuni sana. Watazamaji tumefikia tamati ya kipindi chetu na tumaini mmeenjoy sana na kujifunza vingi. Pia kumbuka kutufollow page zetu Instagram pamoja na Facebook ama kutumia ujumbe mfupi kupitia namba zetu za simu zinazopita chini ya screen yako. Unaweza kutoa maoni, toa ushauri ama utuambie kama una pishi lako na ungependa tuje kupika pamoja na wewe, tuambie. Tutakuja popote pale ulipo. Sina la ziada, ulikuwa na mimi Belinda. Hadi wakati mwingine tena. Kwaherini.